Un blando de abril. Unlucky. Me ama Chom Chom. Chunga me pela con bello. On the ping, on your left. See me don't make a shoot. So when father? Yeah. Boy. Oh my god! Yeah, up the green stairs! Wait, kuna mtu hapa. Dakuva, tanyako. Kula went up. Stairs ako, running. Analag. Running on your left. Yo, stairs. Left, Mr. Tits. I think. Aya, cover, eko hiyo shimo. Mungoje kwa hiyo shimo, hata mina mungoje kwa hiyo shimo. Hakuna mahali ataenda. Songa. Nataka kumpita. Controller disconnected. Is that you? Jamaa kuchini, where plants? Koja. Nenda api? Mchukumzi. Yes? Ama plant kwa hiyo rumi kini? Bullet. Haya, takuja. Mungu hizo stairs are... Ako chini, yeah. Kuchini. Hende mbali sana. Ako. Is thank you. Is